Ujambo na leo nikubalie niangazie siasa za kaunti ya Kisii kwa jumla, na moja kwa moja niingie katika kiti cha uwakilishi wa kike bungeni. Kiti hicho kimevutia wanasiasa si haba, na wote wakitaka kuwakilisha kaunti, haswa kuwakilisha kina mama katika bunge la Kenya. Leo niangazie mwanasiasa ama seneta mteule Esther Okenyuri. Ni mwanasiasa ambaye amekaa katika siasa kwa muda sasa, si muda mwingi, lakini ameweza kujizolea wafuasi wengi ajabu. Akiwa ameshahudumu katika seneti ya Kenya kama seneta maalum, Esther Okenyuri ni mtu ambaye ameelewa siasa kwa muda mfupi ambao amekaa katika siasa. Tukiangalia kujitoa kwa mwakilishi wa sasa ambaye ni Donya Dorris Saburi katika kinyang'anyiro hicho, kinampatia nafasi nzuri ya kuweza kuibuka mshindi katika uchaguzi utakaokuja mwaka 2027. Esther Okenyuri wanaomjua wanamuita kuna jina wanamuita sana pale kama vile Nyaituga. Ameweza kuingia kwenye ground, ameweza kujumuika na kina mama, ameweza kujumuika na kina vijana, na vile vile pia amejumuika na wazee. Ameweza kujiweka nafasi bora zaidi katika kupata kile kiti. Sasa hivi Donya Dorris Saburi alimweza kumuidhinisha aliyekuwa waziri katika serikali ya gavana Simba Arati, Helena Kemuto, ambaye anatoka katika eneo la Bonchari. Tukiangalia siasa za Kisii huwa zinakuanga siasa za kinyumba. Kwa mfano, kama eneo bunge la Bonchari itaamua kumsukuma Helena, basi Okenyuri atakuwa anapata kura kidogo kutoka eneo bunge hili. Lakini Okenyuri ninavyomjua ameshaenda mizizi. Nilipoanza kusema kwamba ameshaenda mizizi, ni mtu ambaye ameelewa sana siasa eneo hili. Na kwangu, maoni yangu, naonelea kwamba Okenyuri ako katika nafasi nzuri ya kushinda kititi cha Bonchari cha Kisii County, wakilishi wa kike. Kwa sasa hivi langu ni jicho tu. Kutoka M24, langu jina Mwenge Gideon.